yetu Bishop Kawira Mwangaza kutoka Meru. Your Excellency Rais wetu tunayependa, Your Excellency the Deputy President of Kenya, Our Excellency Pastor Dorcas, viongozi wote, mwadhani ya gosho, Bwana sifiwe. Madayo, Your Excellency 6:33 nasema hivi, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine mtazidishiwa. Bwana sifiwe. Nataka kusema ya kwamba wewe kama rais wetu na naibu wako mlitafuta ufalme wa Mungu kwanza, mkaongezewa uongozi. Na pia mama aliye mbele yenu hapa alitafuta ufalme wa binguni kwanza, Mungu akaniongezea uongozi. Na kila mmoja wetu hapa tulienda mbele za Bwana tukatafuta ufalme, Baba akatupatia uongozi. Nataka kuambia walio upande ule mwingine, uongozi haupatikani kwa fujo. Uongozi haupatikani kwa kumwaga damu. Uongozi hautapatikana kwa maandamano. Uongozi unapatikana kwa kutafuta ufalme wa mbinguni, ambao rais wetu walinyenyekea pamoja na naibu wake, wakaenda mbele za Bwana miaka nenda miaka rudi, wakamtafuta Mungu, wakazidishiwa uongozi. Kwa hivyo ni nafasi yetu kama kanisa kusimama na uongozi wa presidenti wetu, tuombe kama kanisa, tuombe nchi yetu, ndio Mungu atupatie amani. Na nikitangaza kama nabii, nataka kusema the storm is over. The storm is over. Yale ambayo tumeyaona jana hatutayaona tena. Mungu ameleta atmosphere mpya. Na angalieni kuanzia kesho mtaona, mtashuhudia. Bwana asifiwe. Ombi langu ni moja, rais wetu uko upande wa Meru, tunakupenda sana pamoja na uongozi wako. Sasa imechukua mimi masaa kama 4 kukuja usiku ndio nifike hapa, na kwa sababu kaunti ya Meru ndio kubwa sana kwa ngambo ile nyingine, tukiwa na Ses neighbor yangu na Ann neighbor wangu na pande wa Marisabit, ombi langu ni moja, tutafutie na utupatie state lodge kama hii ndio tuwe tunakusanyika pande ile nyingine kama wa Meru, na tutafurahia. Mungu awabariki sana. Asante sana askofu. Sasa tunaye mwenyekiti wa chama chetu cha UDA kwa mapenzi ya rais, na yeye ni gavana mfanyakazi mtendakazi kule Embu, anaitwa Mheshimiwa Cecily Mbarire. Karibu. Asante. Your Excellency the President.